Ndugu zangu wa Islamu wa Afrika Mashariki na Kati na wanaozungumza Kiswahili dunia kote. Hotuba hii ni kutoka Wizara ya Wakfu ya Misri na mimi ni Profesa Emil Asar, Chuo Kikuu cha Al-Azhar. Na hotuba hii ni kwa anwani ya hatari ya vumi na kujenga mzinduko wa bandia, khuturat ash-sha'i'at wa tazyif al-wa'i. Alhamdulillah wa salatu wa salamu ala sidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Sifa zote njema ni zake Mwenyezi Mungu mtukufu, anayesema katika kitabu chake kitukufu: ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadidan yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Enyi mlioamini, mcheni Mwenyezi Mungu na semeni maneno ya sawa sawa, apate kukutengenezeni vitendo vyenu na kusameheni madhambi yenu, na anayemtii Mwenyezi Mungu na mtume wake bila shaka amefanikiwa mafanikio makubwa. Na ninashuhudia ya kwamba hakuna Mungu mwingine isipokuwa Mwenyezi Mungu mtukufu asiye na mshirika wake, na ninashuhudia ya kwamba bwana wetu na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mja na mjumbe wake. Ewe Mola wetu mlezi, tunakuomba umsalie, umrehemu na umbariki mtume wetu na jamaa zake na masahaba wake na kila atakayewafuata hadi siku ya malipo. Amma ba'd, ndugu zangu wa Islamu, hakika mapambano baina ya haki na batili ni ya tangu zamani, tangu kuwepo kwa mwanadamu, na yanaendelea mpaka siku ya Mwenyezi Mungu atakapoamua kuichuma, kuchukua dunia na vilivyomo ndani yake, na kwamba miongoni mwa njia za wazi za watu wa batili katika mapambano yao na watu wa haki ni utengenezaji wa vumi na kuzieneza baina ya watu. Na katika mambo yasiyokuwa na shaka ndani yake ni kwamba neno ni amana na ni jukumu kubwa, liwe ni ya kusomwa, la kusikilizwa au la kuonekana. Na vumi si lolote isipokuwa ni neno linaloonea baina ya watu, na hutolewa na watu wenye maradhi ya moyo au mamlaka au hata shirika, ambayo yote yanako chini ya nguvu za shari ambazo zinafanya kazi zake kwa siri, na husambazwa vumi hizo kwa midomo bila ya kuwa na usipitisho wowote au kubaini ukweli wake, na huziasiri vibaya akili na nafsi za watu, naoneza fikra zake za kubomoa na itikadi zake chafu, na jamii ikabadilika na kuwa katika hali ya wasiwasi na shaka, bali na usalama ukatoweka na kujiamini baina ya watu kukazoofeka. Kisha unaoona umma uliomoja unashukiana wenyewe kwa wenyewe, na kila mmoja anamfanyia hiana mwenzake, na kwa hiyo hivyo amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam: inamtosha mtu kuwa mwongo kwa kuzungumzia kila analolisikia. Kwa hivyo ikiwa kulizungumzia kila analolisikia mtu ni aina miongoni mwa aina za uongo, na mtu huadhibiwa kwa kufanya hivyo, tena adhabu kali kweli kweli itakuwaje basi kwa mtu anayezungumzia yale ambayo hajayaona au kuyasikia? Uislamu umechukua msimamo mkali juu ya vumi na wanaozieneza, na kwa uzingatia mwenendo huu kwa unaenenda kinyume na tabia nzuri na maadili mema yaliyoletwa na sheria ya Uislamu. Na hiyo ni pale ulipowaamrisha wafuasi wake kuulinda ulimi kutokana na kuyaingilia mambo yanayoeneza fitna na kuipua migongano katika jamii, na ukawaamrisha wawe wa kweli katika wanayoyasema, na kuzilinda ndimi zao na kusipitisha kila kinachoyafikia masikio yao mpaka wasiwe wao ni sababu ya kueneza fitina na kuiharibu jamii.
na kuzivuruga heshima zao. Anasema Mwenyezi Mungu mtukufu, ya ayuha allazina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin, enyi mlioamini mcheni Mwenyezi Mungu na kuweni pamoja na wakweli. Na anasema Mwenyezi Mungu mtukufu katika aya nyingine, ma yalfazu min qawlin illa ladayhi raqibun atid, hatamki neno ila karibu yake yupo umwangilizi tayari. Yani mtu yoyote lazima kuipuka na kuipusha mambo mabaya. Na katika aya nyingine anasema Mwenyezi Mungu mtukufu, wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun inna as-sam'a wal basara wal fuada kullu ulaika kana 'inda Allahi mas'ula, wala usiyafuate usiyo na ujuzi nayo, hakika masikio na macho na moyo hivi vyote vitaulizwa. Na katika hadithi ya Muaz ibn Jabal radhiyallahu anhu, baada ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kumbainisha mambo ya faradhi ya Uislamu na milango ya heri, alimwambia, na ukitaka nitakujulisha kichwa na jambo na nguzo yake na kilele chake. Akasema Muaz, ndio ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu. Akasema sallallahu alayhi wasallam, ama kichwa na jambo leno ni Uislamu, na nguzo na jambo leno ni sala, na kilele chake ni jihadi katika njia ya Mwenyezi Mungu. Na ukitaka nikakueleza jambo zito kuliko yote hayo. Akasema Muaz, ni kipi hicho ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu? Akasema, akaelekea kidole chake kwenye mdomo wake. Kisha akasema, kisha nikamwambia, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, je, hakika sisi tunazingatiwa kwa yale tuyasemayo kwa midomo yetu? Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio, na siku ya kiyama watu watavutwa kwa pua zao na kutupiwa katika moto wa Jahannamu kwa sababu ya machumo ya midomo yao. Ndugu zangu wa Islamu, hakika ya usambazaje wa vumi na utangazaji wake ni mwenendo wa wanafiki katika kuyafikia malengo yao ya kuutishia usalama, na kulenga umoja wa umma, na kuzoofesha ukuaji wa uchumi wake, na kuvuruga utulivu na amani yake, na pia kueneza hali ya kuvunjika moyo na kukata tamaa, na kwa fikra hasa ndani ya nyoyo za wananchi kwa ujumla, na vijana kwa sifa maalumu. Na Qurani tukufu imewaita watu wa aina hii kuwa ni waenezao fitna, kwani jina hili linakusudiwa kwale kujiingiza katika habari mbaya na fitina ambazo lengo lake ni kuzua migongano mikali katika jamii. Na anasema Mwenyezi Mungu mtukufu, la'in lam yantahi almunafiquna walladhina fi qulubihim maradun walmurjifuna fil madina lanughriyannaka bihim thumma la yujawirunaka fiha illa qalila, kama wanafiki na wale wenye marazi nyoyoni mwao na waenezao fitna katika Madina hawatuacha, basi kwa yakini tutakusalitisha juu yao, kisha kuwatakaa humu karibu yako ila muda mchache tu. Kwa hivyo vumi ni moja ya njia za vita ambavyo hata Mtume sallallahu alaihi wasallam hakusalimika nazo. Na hakika Mtume sallallahu alaihi wasallam alipambana na washirikina wa kwa sababu ya wao kueneza vumi ambazo lengo lake ni kuvuruga ilingamia jiwake na kuiharibu sura ya ulinganiaji huu, na wakaeneza uongo baina ya watu kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mchawi. Anasema Mwenyezi Mungu mtukufu, waqala alkafiruna hadha sahirun kadhab, na makafira wakasema huyu ni mchawi mwongo, na kwa upotovu wakadai kuwa Mtume
alikuwa mshairi na mwenda wazimu, anasema Mwenyezi Mungu mtukufu. Na wakisema hivyo, sisi tuacha, tuache miungo yetu kwa ajili ya huyu mtunga mashairi mwenda wazimu. Na wakati mwingine walieneza vumi kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhani na Mwenyezi Mungu mtukufu, akawajibu kwa kusema innahu la qawlu rasulin karim wama huwa biqawli sha'irin qalilan ma tu'minun wala biqawli kahinin qalilan ma tadhakkarun tanzilun min rabbil alamin. Kwa hakika hii ni kauli iliyoletwa na mjumbe mwenye heshima, ni machache sana mnayo ya amini, wala si kauli ya mtunga mshairi, wala si kauli ya kuhani, ni machache mnayo ya kumbuka. Ni uteremsho utokao kwa Mola mlezi wa walimwengu wote. Na katika siku ya Uhud, washirikina walieneza uvumi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ameuawa, wakiwa na utashi wa kutaka kuwasambaratisha Waislamu waliomzunguka Mtume na kuzoofisha nguvu zao. Na hivyo safu za Waislamu zikatetereka kwa kiwango kikubwa, na wakavunjika moyo na baadhi yao kukimbia, huku wengine wakiweka silaha chini na wengine wakaendelea kuwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na katika siku ya Hamrai Asadi, washirikina walieneza uvumi kwamba wa Quraysh wameandaa jeshi kubwa kwa ajili ya kuvamia mji wa Madina na kupambana na Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuufyeka Uislamu. Lakini Waislamu waliendelea kuwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika dini yao, wala vumi hizo hazikuwa babiisha hata kidogo. Kwa hakika maadui ya Uislamu walikusudia hasa kuzua vumi baada ya Mtume kugeuza kibla kutoka Baitul Maqdis na kuelekea Albaitul Haram. Na Mayahudi wakawa na kiburi cha kushuku usahihi wa kuelekea Albaitul Haram, na wakasema kama kibla cha kwanza ndiyo cha kweli, basi kwa hakika nini Waislamu imeitekeleza haki, na kama kibla cha kwanza ni batili, basi ibada zenu mlizo kuisha zifanya zimebatilika. Na kama Muhammad sallallahu alaihi wasallam angelikuwa mkweli ni mtume, asingi kiacha kibla cha mitume waliomtangulia kabla yake na kukibadilisha kwa kingine, na anachokifanya leo kesho huenda kinyume nacho. Na wakasema wanafiki, Waislamu wana nini hawa? Walikuwa na kibla kisha wakakiacha. Na wakasema washirikina, hakika Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekuwa kumbwa na mzumbao katika dini yake, anakaribia kurejea katika dini yetu na katika kibla chetu. Lakini Qur'ani tukufu imewavurugia mpango wao na kuharibu vitimbi vyao, na Mwenyezi Mungu mtukufu akamwambia mtume wake sallallahu alaihi wasallam kwa yale wayasemayo wajinga hawa wote kabla ya kuwatenga, na akamwamdilia mazingira ya kukigeuza kibla kwa namna ambayo itazituliza nyoyo za waumini, kutia nguvu imani katika nyoyo zao ili walipokee jambo hili tukufu. Na vile vile katika siku ya Hunain, ulienea uvumi ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ameuawa, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akasimama na akasema, mimi ni mtume na wala si uongo, mimi ni mtoto wa Abdul Muttalib.
Hakika katika kueneza vumi na kuzitangaza kuna hatari isiyofichika kwa wenye akili na kupeleka umwagaji wa damu, kufugwaje kwa mali na umma, kuvunjwa kwa heshima za watu na maisha kuwa na mgongano. Na sisi tuna dalili nzuri katika hili kutokana na mauaji ya Khalifa wa tatu Uthman ibn Affan radhiallahu anhu, wahalifu walimzingira kwa sababu ya vumi tu na habari za uongo zilizovumishwa na Mayahudi Abdullah ibn Sabai. Na katika zama zetu hizi mambo mengi yamebadilika, na uwanda huu umuovo umechukua maumbili mbalimbali na sura nyingi. Na kuangalia maendeleo makubwa na ya kasi yanayoshuhudia na ulimwengu katika njia za mawasiliano na teknolojia, ambapo uvumi umekuwa ukienea kwa kiasi ya ajabu na kuwasili pia kwa kasi kubwa, uvumi umekuwa ukaathiri sana, bali umekuwa ni njia miongoni mwa njia zinazotumika katika vita na mitendo yake. Hivi sasa vita sio tena ya upande mmoja wa upeo, kwa maana sio upande mmoja wa kijeshi tu au wa kiusalama tu au hata wa kiukichero tu, kwa mweleweko wa kawaida uliozolekea wa mifumo ya kizamani ya kiupelelezi, bali mbinu zake zimepevuka kwa upande wa mfumo wake wa kutumia silaha ya vumi na kugushi mzinduka, ambapo sasa limekuwa ni jambo linalotafitiwa na mfumo yanatolewa na pande zinazohusika, na ambazo zinahusika zinashikwa na huajiriwa kwa ajili hiyo vikosi vya kiteknolojia, pamoja na kutumika kiwango cha juu cha njia za kuzipiti na kushinda kiza kisiasa, kichumi na kinafsi, na majaribio hatarishi katika kuwachochoya wananchi na kuwafanya wawe dhidi ya viongozi wao na kuchafua nembo za taifa na mafanikio yake, na kushuka kila mafanikio na kuyadharau pia, na kuungana na makundi na nguvu za kigaidi, na majaribio ya kutaka kupenya katika taasisi na kuipua chochoko zinazoweza kupeleleza kupelekea mtengano ulioandiliwa na ambao haujawahi kutokea, pamoja na kuyatumia kitaalamu maelezo na habari. Na jambo lisilokuwa na shaka yoyote ni kwamba kuendelea kuwa na nguvu za kupambana na mawimbi yote haya makali, na jambo linalohitaji akida ya imadi na uzalendo imara, na kuwa na imani na Mwenyezi Mungu isiyo na mipaka. Hayo ni kwa kuwa watu wengi sana huenda wakawa wanapuuzia yale wayafanyao kwa kushiriki katika baadhi ya habari au takwimu au visa bila ya kuthibitisha au kutafuta ukweli wa vyanzo vyake, na akawa miongoni mwa walioshiriki kueneza na kusambaza fitina pamoja na kuchochea. Na ni mara chache sana neno la uongo lisilokuwa na msingi wowote wa kweli kusemwa na mja au akaliandika au akashirika katika neno hili na kulifikisha mbali, ikawa ni sababu ya yeye huzipiwa siku ya Kiyama. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakika mja atasema neno katika riza ya Mwenyezi Mungu bila ya yeye kulizingatia. Mwenyezi Mungu akamnyajua kwa neno hilo cheo cha juu, na kwamba mja anaweza
akazungumza maneno yanayomchukiza Mwenyezi Mungu mtukufu na wala yeye hayazingatii maneno haya na Mwenyezi Mungu akamtumbukiza katika moto wa jahannamu. Ninasema maneno yangu haya na ninamuomba Mwenyezi Mungu anisamehe mimi na akusameheni na nini. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ندوكزانغو إسلامو سفزوت نزاك من زمونغم تكوفو ململزي نافي أمبا فيوتا نننا شهديا كوانبا هكونا مونغو مونغينا أنا استحيكي كوا بدي وكوا حكي استيبو كوا من زمونغو جي بكي أسي نمشريكا واك نننا شهديا كوا بوانا ويتو محمد صلى الله عليه وسلم. ندوكزانغو إسلامو Uislamu umekuwekwa umeweka mfumo uliopangika kwa ajili ya kulinda jamii kutokana na vumi mbalimbali, na miongoni mwa alama za mfumo huu ni uwajibu wa kusipitisha habari na kuwa na kutulizana kabla ya kueneza katika jamii. Anasema Mwenyezi Mungu mtukufu, ya ayyuhallazina amanu إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين. إني مليو أميني أكيكوجييني مبوتوفو نخبر يوتي وشموزيزا مسيجا مكواسيبو واتو كوا كوتوجوا نا مكواتينا وين يكوجوتا كوا مليو يتندا. نانا سيمم تومي صلى الله عليه وسلم kufanya mambo kwa utulivu kunatokana na Mwenyezi Mungu, na kufanya mambo kwa haraka kutokana na shetani. Na anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, kufanya mambo kwa utulivu katika kunatakiwa katika kila jambo isipokuwa katika kazi ya akhera. Kutizikariri vumi kupitia njia yote miongoni mwa njia za zinazosomwa, zinazosikilizwa au zinazoonekana. Kwani kufanya hivyo ni kuchangia katika kuzitangaza na kuzieneza. Vumi hueneza kwa kasi pale zinapopata ndimi za kuzitajataja na masikio ya kuzisikiliza, na nafsi zinazozikubali na kuziamini. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtu yoyote anayemwamini Mwenyezi Mungu ni siku ya mwisho, na siku ya mwisho basi aimuuzi jirani yake, na mtu yeyote anamwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho basi amkirimu mgeni wake, na mtu yeyote anayemwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho basi aseme maneno ya heri au anyamaze. Kwa hiyo Muislamu anaamrishwa awe na zana nzuri, na zana nzuri kwa watu, na ayachukulia yatukayo kwa watu kama ni mazuri, kwani zana mbaya ni marazi yaangamizwayo na kupeleka mgongano wa maisha na kueneza ugomvi baina ya watu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ametukania juu ya hayo kwa kauli yake aliposema, jiepusheni na zana, kwa hakika ya zana ni mazungumzo ya urongo, na wala msifuatiliane, na wala msichukiziane, wala msihusudiane, wala msihusudiane, wala msiwekeane majungo, wala msibughuziane, na muwe waja wa Mwenyezi Mungu mlio ndugu, kuomba msaada kwa wenye uzoefu na wapopezi katika kuyapainisha mambo ya kweli na kutaharikisha katika kutoa maamuzi. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtu yeyote atakayekemea uvunjwaji wa heshima ya ndugu zake, Mwenyezi Mungu atawaepusha uso wake na moto siku ya Kiyama. Na tutambua ya kwamba neno ni amana, na tutaulizwa mbele ya Mwenyezi Mungu mtukufu siku ya Kiyama. Sisi sote
tutambue ya kwamba maadui zetu wote wanazitumia vita za kizazi cha nne na kizazi cha tano. Na vumi pamoja na kupotosha mafanikio yaliyowekwa iliyowekiwa na alama kuu za taifa na majaribio ya kutaka kuharibu kila kitu cha umma kama ni njia za kuangusha nchi yetu na kuidondosha au kuisambaratisha kabisa kwa ajili ya kuyafikia malengo ya makusudio yao. Tunalazimika kutambua ya kwamba mbele yetu kuna vita kali inayoandaliwa dhidi yetu. Na vumi ndizo mafuta ya kuwashia moto wake. Kwa hivyo tunalazimikia kwa hakiki na kusipitisha ukweli ili tusije tukaangukia katika vitimbi vya maadui zetu. Na tunalazimika kujiamini sisi wenyewe na katika majeshi yetu na ulinzi ya usalama. Na wala tusiwasikilize maadui wa nchi yetu pamoja na wale wanaofanya kazi ya kutuangusha au kupunguza mori tulio nao au hata wale wanaofikiria kutuvunja moyo na kueneza hali ya kukata tamaa baina yetu. Na haya yote yanatuhitaji sisi tuwalinde vijana wetu kwa mzinduko na kwa uhalisia pamoja na kutambua ukubwa na changamoto zinazotuelekea pamoja na kujaribu kuzitatua. Ewe Mola wetu, tunakuomba uzifanye tabia zetu ziwe nzuri na uzilinde nchi zetu na utuwafikishe kwa yale unayoyapenda na kuyarizia. Amin. Na dua yetu ya mwisho ni alhamdulillahi rabbil alamin.